the Right Honorable Raila Odinga on this one, we are together. Na tunashikana mkono pamoja. Because conservation of Mau Forest is not about a community. It's not about a tribe. It's not about Raila. It's not about Ruto. It's not about Uhuru. It is about the ecosystem of Kenya and Africa. Because Mau Forest is the largest water tower in Kenya, the second largest water tower in Africa after the Congo Belt. Without Mau, there will be no Lake Victoria, Lake Baringo, Lake Nakuru, Lake Elementaita, Lake Naivasha, and Lake Natro. Mito mingi ambao zinatoka misitu ya Mau, including Sia Bay, Narok River, Yawasungiro, Mara River, Molo River, pamoja na Sontu na zingine zote, watu wengi wanategemea kwa sababu ya maji. Kwa hivyo kama wale 1,060 wako na haki, kumbuka haki yako inasimama pahali yangu inaanza. Sisi pia tuko na haki ya kutokufa na kiu. Kwa hivyo watu watoke msitu ya Mau. Msitu ni ya Tumbili na Nyali. Full stop. Ya pili. CS, Honorable Kiriako Tobiko, is not speaking about Mau Forest as a Maasai. He is speaking about Mau Forest as an environmental minister whose sole mandate is to conserve our water towers, Mau included. So I want to sound a warning to my colleagues who have been abusing Honorable Kiriako Tobiko left and right. Tutapatana na nyinyi bunge. Tobiko ako na jeshi wake. Na Kiriako Tobiko, we will support you mpaka mwisho. Lazima kila mtu atoke misitu ya Mau. Natembea. Asante umetembea upande hii, umetembea msitu ya Mau, endelea kutembea. Phase 2 imalizike na kila mtu mwenye ako msitu ya Mau atoke. Natembea nimekuambia, msitu ni ya Tumbili na Nyani. Ibaki ikiwa hivyo.